amekuja kwa maagizo maalum ya pombe Magufuli kwamba hakikishe wagombea wa ACT Wazalendo wanaenguliwa. Sasa unakuta mgombea anaambiwa kwamba kaikiwa pingamizi na mgombea wa chama fulani, lakini yule ambaye anaambiwa kaweka pingamizi anakataa mwenyewe, anasema si kweli, hajaweka pingamizi hilo kwa barua. Kwa hivyo ni jambo ambalo limepangwa, na tunajua kwamba kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa Pemba ndio wakiratibu shughuli hizo kutokana na maagizo ya pombe Magufuli. Sasa natoa wito kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo, na nazungumza kama mwenyekiti wa chama. Wito wangu ni kwa wanachama wetu wote na wapenzi wote na wote wapenda haki na amani katika nchi, katika nchi nzima, bara na Zanzibar, kwamba sasa imetosha. Sasa imetosha, liwalo na liwe. Wito wangu, wananchi, kuweni tayari wakati wote